Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu asubuhi ya leo. Mimi ninaitwa Evans Wanjara. Katika kipindi hiki asubuhi ya leo, tunataka kuzungumzia swali. Swali ambalo linapatikana katika kitabu cha Wafalme 6, mstari wake ni wa 15. Tuombe ili tuingie katika mafundisho. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, uhimidiwe milele hata na milele. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kutupatia asubuhi ya leo. Na asante kwa sababu ya kutupatia neno lako ili tujijenge katika neno hilo. Andamana nasi katika mafundisho haya, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji wangu, katika asubuhi ya leo ningependa kukuhusisha katika hadithi linalofurahisha sana. Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme ni wa pili 6, kuanzia mstari wa 8 tunasoma hadithi. Biblia inazungumza juu ya mfalme wa Shamu. Mfalme ule alikuwa amepanga vita kati yake na Israeli. Lakini Biblia inasema wakati wote aliketi na washauri wake na wakapanga vile wangevamia taifa la Mungu Israeli, ujumbe ingefikia mfalme wa Israeli hata kabla hawajafanya chochote. Basi mfalme wa Shamu akagadhabika sana moyoni mwake, akajiuliza swali, nani huyu anaweza kuwa anapeleka ujumbe kutoka kwetu mpaka kwa watu wa Israeli? Mwishowe akapata kugundua ya kwamba katika taifa ya Israeli kulikuwa na nabii wa Mungu, Nabii Elisha. Huyu nabii ndiye alikuwa anajulisha mfalme wa Israeli yote wa Shamu walikuwa wanapanga. Mwishowe mfalme wa Shamu kwa hasira na ghadhabu akaamua kufanya jeshi kubwa ili atafute mtu wa Mungu apate kumwangamiza. Watu jeshi hile ilipoenda katika makao ya mtumishi wa Mungu ili wamwangamize mtumishi wa Mungu, hofu kubwa ikatanda mioyoni mwa watu wa Israeli. Na mtumishi wa mtumishi wa Mungu alipoona jeshi ile likitokea akauliza swali ambalo nataka tujiulize asubuhi ya leo, na tuangalie katika maandiko jibu la swali hili ni nini. Katika kitabu cha Wafalme wa pili 6 tunasoma mstari wa 15. Biblia inasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Hebu niseme hivi mpendwa, wakati mwingi katika maisha yetu yanatokea tukio kama hii iliyotokea katika maisha ya mtumishi wa Mungu Elisha na mtumishi wake. Ya kwamba wewe unaweza fikiria maisha yako inaenenda vizuri, mambo yako yako sawa. Kipindi kidogo tu unazingirwa na mambo mengi yanayotisha. Huku unaandamanwa na magonjwa. Huku vifo vinakuzingira. Huku upotevu wa mali yako inakuja katika maisha yako. Inanikumbusha katika
mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ayubu. Mara tu mtumishi wa Mungu anastuka. Asubuhi moja amepoteza watoto. Asubuhi nyingine amepoteza mali. Yani taabu na shida zinamzingira kila mahali katika maisha yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya mtumishi wa Mungu Elisha na mtumishi wake. Na mtumishi wake akatoa swali, swali la mshangao, swali ambalo linatusumbua hata na sisi. Tutafanyaje tunapopitia katika changamoto haya? Tutafanyaje tunapopitia katika mambo makubwa haya? Tutafanyaje? Yaani mpendwa, kifo inapokuja utafanyaje? Magonjwa yanapokuja utafanyaje? Unapopoteza kazi yako utafanyaje? Swali hii ndilo linatusumbua katika maisha yetu. Lakini mpendwa, hoja ni kupatia hakikisho katika neno la Mungu ya kwamba kuna suluhisho katika mambo yote katika yeye anayeweza yote, Mungu wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na naomba uangalie nami katika kitabu hicho mstari wa 16. Mstari wa 16 inasema hivi: akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Bwana asifiwe. Yaani sikiza mpendwa, tunapoandamana, vitu vinapotuandama, vitu vinapotuandama, vitu vinavyoleta hofu katika maisha yetu, vitu vinavyoleta wasiwasi katika maisha yetu, Biblia inasema hivi: usiofu mpendwa, usiofu, maana Mungu wetu atatuzingira na jeshi yake. Mungu wetu atafanya kwetu kutuzingira kama vile kuku anavyofunika watoto wake. Hivyo ndivyo Mungu wetu ufanya nasi. Tunapopitia changamoto ama wakati yeyote mgumu, tunapozingirwa na mambo yanayotusumbua katika maisha yetu, Mungu wetu anatuhakikishia jeshi lake linatuzingira. Bwana asifiwe. Tusome pamoja katika kitabu cha Zaburi 28 mstari wa 7 ili tusikie Biblia inasema nani nini. Tumesema kitabu ni Zaburi 28, tunasoma mstari wa 7. Zaburi 28 mstari wa 7 Biblia inasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia, nami nimesaidiwa, basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana asifiwe. Hapa Biblia inatupatia hiyo uhakikisho. Mtumishi wa Mungu, mwandishi wa Biblia ya Zaburi, yeye anashukuru Mungu, yeye anashangilia Mungu katika wimbo, maana ameona makuu Mungu anamfanyia. Anapozingirwa na matukio yanayostua, anapopitia changamoto ya dunia ya sasa, yeye anashukuru kwa sababu Mungu ndiye msaidizi wake. Mpendwa, hata mimi na wewe tunapopitia changamoto haya, usihofu. Usiwe na hofu moyoni mwako, maana Mungu wetu yeye atatuzingira. Yeye atatupatia ushindi. Yeye atatufanyia mambo yote yanayotutoa katika changamoto haya. Usihofu mpendwa, usiogope mpendwa. Usiwe na wasiwasi mpendwa, maana tunayomwabudu Mungu aliye hai. Mungu yule anayejua changamoto yetu. Mungu yule anayeelewa yote tunayopitia. Kwa hivyo yeye atatutoa katika changamoto haya. Tusome pamoja katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza. Zaburi 119 mstari wa kwanza. Hapa kuna ombi maalum ambao ninataka tushiriki kwayo pamoja. Zaburi 119 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema hivi:
inasema hivi, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana, heri wazitio ushuhuda zake, wanamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia yake. Mpendwa, Biblia inatuita katika sheria za Mungu. Mungu wetu atufungue macho, tuone uzuri ulio katika neno lake. Tuone mazuri yanayotokea katika kumfuata yeye. Biblia inatufundisha vizuri, mpendwa, kama vile ilivyokuwa katika maisha ya mtumishi wake Elisha. Usihofu unapopitia changamoto haya, unapozingirwa na matukio yanayotushtua moyo. Tusome pamoja katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 18 ili tujue Biblia inasema kwetu nini. Waefeso, tunasoma Waefeso 1 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi. Waefeso 1 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi. Macho ya moyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ni nini tunasema hapa, mpendwa? Unajua, ni kweli tunaweza kuwa tumelemewa na changamoto haya, lakini ombi letu ni ya kwamba macho yetu yafunguke, kama vile ilivyokuwa katika kitabu cha Wafalme wa pili. Katika hadithi hile, mtumishi wa Mungu Elisha alifanya kuomba. Alipoomba, mtumishi wake akaona kweli kuna jeshi kubwa linalotuzingira. Hata na mimi na wewe tuombe Mungu wetu atufungue macho ili tuone makuu ambayo ametuwekea sisi. Zaidi ya yote, mtumishi wa Mungu, na kuombea Mungu wetu akufungue macho ili usione tu tabu yanayotuandama katika maisha yetu siku ya leo. Vitu vinavyokuwa pamoja zinazotuzingira katika maisha yetu siku ya leo. Unapoangalia maisha yako, usijiulize tu nitafanyaje. Enda kwake Mungu, mtafute yeye Mungu, naye atakuwapatia ushindi katika maisha ya sasa. Lakini hebu nikuambie tumaini lililo kuu, ya kwamba japo ni kweli tunaweza pata suluhisho katika mambo yetu katika dunia ya sasa, lakini kuna tumaini lililo kuu ya kwamba Mungu wetu ametuandalia mambo makubwa zaidi. Tukimtegemea yeye, yeye atatupatia ushindi katika maisha ya sasa, lakini zaidi ya yote bado tutapata ushindi wa kuingia katika uzima wa milele. Ipo mahali ambapo Mungu wetu ametuandalia. Wote wanaopitia changamoto hapa, wanazingirwa na vitu vinavyowasumbua hapa katika dunia ya sasa, lakini bado Mungu wetu yu pamoja na wao. Yeye anatembea na wao, yeye anawashughulikia katika mambo yao. Lakini zaidi ya yote, ametupatia tumaini la kukua na uzima wa milele. Kitabu cha Wafalme, pale tulipokuwa tunasoma Wafalme wa pili, tutasoma mstari wa 17 na 18. Wafalme wa pili 6, tuko katika mstari wake wa 17 na 18. Inasema hivi: Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha. Na walipo
walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Bwana asifiwe. Hapa ndipo tunapata mafundisho yetu mpendwa ya kwamba kweli Mungu wetu ametuma jeshi lake. Enda katika maombi. Mungu akufungue macho ili uone makuu Mungu amekuandalia. Unapopitia changamoto yoyote, Mungu wetu akuwezeshe. Uwe na uwezo wa kuona baada ya dhiki, kama vile Waswahili wanasema, baada ya tabu kuna kuja faraja ya kipekee yanayotoka kwa Mungu wetu. Maana yeye anaelewa kila mmoja wetu katika changamoto yetu. Yeye anatushughulikia kila mmoja wetu katika changamoto yetu. Basi hata na wewe, kama vile alivyofanya na mtumishi wake Elisha, na ule mtumishi wake atakushughulikia mpendwa. Mbona usiuwe na hofu? Mbona usitegemee Mungu aliye hai? Mbona usitesite katika kutafuta suluhisho katika mambo ya dunia ambao haisaidii? Unajua wengi tunapopitia changamoto mingi, wengine wanatafuta usaidizi kwa wanadamu wengine, wengine wanatafuta usaidizi kwa watu kama waganga, lakini Biblia inasema analaaniwa yule mtu anayetegemea mwanadamu. Inamaanisha nini? Usitegemea mwanadamu. Mwanadamu mwingine ni kama wewe tu mpendwa. Leo yupo, kesho hayupo. Anaweza kukupatia suluhisho, lakini suluhisho yake ni ya muda tu. Lakini mpendwa, Mungu wetu, yeye anapotupatia suluhisho, suluhisho yake ni ya kudumu hata milele. Bwana asifiwe. Mpendwa, nakusii usiwe na hofu. Mpendwa, nakusii usiwe na wasiwasi yoyote. Mtegemee Mungu, mtafute yeye Mungu, naye atatimiza mambo yako. Hebu tusome pamoja kitabu cha Zaburi 37 ili kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu hivyo. Yeye tunapomkabidhi mambo yetu, yeye tunapomwekea mambo yetu, anatushughulikia na anahakikisha tunapata suluhisho katika mambo yote yanayotusumbua. Tunasema nini mpendwa? Tunasema hivi: usiofu, usiogope, usiwe na wasiwasi, lakini katika kila jambo umtegemee Mungu. Katika mambo yote mkabidhi Mungu mambo yako, kwa sababu yeye ametuhakikishia ushindi, kwa sababu yeye atatuzingira kama vile alivyozingira Elisha na jeshi lake kubwa. Mungu wetu, yeye atatimiza ahadi zake katika maisha yetu. Mpendwa, mkabidhi Bwana mambo yako. Mpendwa, mtumainie Mungu katika mambo yako yote. Usiangalie tu changamoto unayopitia. Unapopitia changamoto haya, ujue ya kwamba Mungu wetu amekwisha tupatia ushindi. Mungu wetu amekwisha tuma malaika yake na jeshi yake ili watuzingire. Na mwishowe tutapata ushindi katika mambo yote. Bwana asifiwe. Naomba mpendwa ubarikiwe sana. Naomba mpendwa uwe na tumaini katika huyu Yesu, katika huyu Mungu anayedumu milele katika maisha yetu. Huyu Yesu ambaye anatuhakikishia ushindi katika mambo yote. Kitabu ninalosoma ya mwisho linatoka katika kitabu cha Methali 3
Methali tatu. Mtari wake ni watano, Biblia inasema hivi. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana asifiwe. Mungu wetu anatuhakikishia katika neno lake ya kwamba haijalishi ni nini hiyo tunayopitia, yeye tukimkabidhi mambo yetu yote, tukimpea moyo wetu wote, wala tutakapo wacha kujitegemea sisi wenyewe, yeye atanyoosha mapito yetu. Yeye atahakikisha njia zetu zimekuwa njia zilizonyooka. Yeye atatuzingira na jeshi yake ambayo atatupatia ushindi, ushindi hata wa milele. Bwana asifiwe. Mpendwa, tuseme nini? Tunaye Mungu anayejali mambo yetu. Tunaye Mungu anayetupenda mno. Tunaye Mungu anayeshughulika na mambo yetu. Basi kama vile tumeambiwa katika neno lake, tumtegemea yeye. Yeye atahakikisha tumepata ushindi katika mambo yote yanayotusumbua. Hebu na Mungu wetu atubariki. Hebu na Mungu wetu awe pamoja nawe ili upate ushindi katika mambo yote. Mpendwa, usihofu jambo lolote. Mungu amekwisha kuhakikishia yeye atakupa ushindi. Ni nani anaweza pinga ushindi inayotoka kwa Mungu? Mpendwa, kuwa na ujasiri, usihofu na usiogope, naye Mungu atakupa ushindi. Bwana asifiwe. Hebu na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, tuseme nini? Katika neema yako umetupatia neno lako. Neno hili limetupa tumaini, limetupa ushindi asubuhi ya leo, ya kwamba tukabidhi mambo yetu yote kwako, wewe utayashughulikia. Tufungue macho, e Mungu wetu, ili asubuhi ya leo tunapoanza siku tuwe na uwezo wa kuona jeshi kubwa ambalo linatuzingira. E Mungu wetu, utufungue macho ili tuone mazuri ambao umetuandalia. Japo tunapitia maisha ngumu katika dunia ya sasa, utupatie ushindi tupate mazuri ya uzima wa milele. Asante Mungu wetu, mbariki kila mmoja wetu, mbariki mtazamaji wetu kwa njia ya kipekee. Changamoto yote yaliyomsumbua katika maisha yake umshughulikie sawa sawa na mapenzi yako. Zaidi ya yote, utuandae katika ufalme wako ambao ikaribu. Mapenzi yako yatimike sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana mtazamaji. Mungu akubariki.